Kuna moja. Huyu auliza swala. Huyu auliza swala, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kiongozi akiongoza? Je, kila jambo alikiongoza kwa uongozi wake tu, au kuna mambo alikiweza kutukua ushauri kwa wengine? Tuko hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alioambiwa na Mwenyezi Mungu, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhlan ghalidhal qalbi lam fadhu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir kisha washawiruhum fil amr. Aliamrishwa haswa shawiriana nao, shawiriana nao. Na ukitaka kumuona kiongozi aliyefaulu, moja katika sababu za msingi zilomfanya yeye kufaulu ni kushawiriana na wale watu wake. Na ukiona kiongozi amefeli, sababu kubwa ni kwamba hakubali ushauri wa mtu. Wale viongozi wasikiao wengi walofeli, katika sababu ziko nyingi, lakini sababu katika sababu kubwa za msingi zimfanyao yeye asifaulu ni kutoshauri. Kushauriana ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Mtume alishauriana mara nyingi na masahaba. Ghazwati Badr alikiwaambia, ashiru alayya ayuhan nas, nishpeni ushauri. Alikuwa aweza tu ya kuambia haya mimi ni mtume basi, ashiru alayya ayuhan nas. Akasimama sena Umar akazungumza, akasimama sena al-Miqdadi akazungumza, mtume bado hurudia ashiru alayya ayuhan nas, mpaka akasimama Saad bin Muadh mtu wa Madina, ehe, mtume akamwambia ka'annaka ta'nina ma'ashar al-ansar ya Rasulullah. Mtume akamwambia ajal, nataka kusikia rai yenu nyinyi watu wa Madina, nataka kusikia. Ona, Mtume swalla sallam alikishauri paka wake zake. Wakati wa kama sikukosea, ima ni fathi Makka au umratul qadha, moja katika mawili hapo, ilikuwa Ramadhani na itakuwa ni fathi Makka, jua ilikuwa kali. Mtume waona jamaa sura walivolegea kwa jua, taabani, akawaambia fungueni musile. Hakuna alofungua. Akaingia nyumbani kwake kwa Umu Salama. Umu Salama akamwona kwamba siye huyu ni mwi wao mimi, na hii ndio uzuri wa watu baina ya mume na mke, kujua kuweza kusoma ile face, mnaitaje ha expression, yani mtu akiingia tu yue kwamba fulani yao hako sawa. Sio wewe akiingia tu mwangu unakuja na viazi. Mwanzo enda taratibu. Akamwambia ya Rasulullah, na kuona kama huko sawa. Akamwambia naam, siko sawa. Kwa nini? Asema ni watu saumu imewabana, nimewaambia wafungue, hawataki kunisikiliza. Akamwambia haifanywi hivyo. Haifanywa vipi? Ngojea. Akamwetea glasi ya maziwa. Hasimama pale mlangoni. Kuno. Mtume akatukua glasi ya maziwa akano, jamaa, hey, mtume amefungua. Mtume afukila mwa, kumbe walikuwa kiu zimewashika. Lakini sasa tutafunguaje? Sisi tutakulaje na mtume amefunga? Sisi tunataka kufunga pamoja na nani? Hata kama ni kufa. Lakini walipoona kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ameshafungua, oh, alhamdulillah, ya alfaraju. Wakafungua wote. Kwa nini? Kwa sababu mtume amefanya nini? Ushauri huu ulitokana nani? Na mwanamke. Leo sisi mtabu kuwashauri wanawake. Kuwashauri wanawake. Huu ni mtume alikimshauri mke. Wewe ni shekhe. No, mtume. Natakiana tushauriane. Jamani, ni mwaonaje tufanye? Naam, wakati umekwisha, lakini kwa kuna swala la mwisho. Naam.